akaingia kwenye maombi kuwaombea wanafunzi wake pamoja na watu wote walio dhambini. Muda ulifika Yesu akaingia kwenye maombi kuwaombea wanafunzi wake pamoja na watu wote walio dhambini. Wake akakuta wamelala usingizi, akawaambia amkeni muombe, tupo vitani. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake akakuta wamelala usingizi, akawaambia amkeni muombe, tupo vitani. Lazima tutashinda kwa nguvu za maombi tukijitahidi. Na sisi bado tupo vitani tunahitaji maombi ya kutosha. Lazima tutashinda kwa nguvu za maombi tukijitahidi. Wake akakuta wamelala usingizi, akawaambia amkeni muombe, tupo vitani. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake akakuta wamelala usingizi, akawaambia amkeni muombe, tupo vitani. Tupo vitani.